kuhusu uongozi na umuhimu wa kuandaa vijana wetu kuwa viongozi bora. Baba Askofu, kazi hiyo hatujaifanya. Na kwa sababu hatujaifanya, tunaanza kuvuna matunda ya kutuandaa vijana wetu kuwa viongozi bora, watiifu, wa kweli, wanyenyekevu na wenye heshima. Naomba nitumie fursa hii kumuombea msamaha kijana wangu Makonda. Mimi namfahamu, na hii ni mara yangu ya pili nimemsema hadharani. Mara ya kwanza nilimsema Simiyu, akaja analia ofisini, nikasema ubadilike. Na kwa kweli ameanza kubadilika. Bado ni kijana.